lakini bahati mbaya sana Simba Sports Club mchezo kwanza ambao ni mchezo wa kuonesha njia tumepoteza kwa maana ya kupoteza pointi mbili na si matokeo mazuri hata kidogo kwa sababu disadvantage iko upande wetu. Sisi ndio ambao tumepoteza alama mbili na malengo ilikuwa ni kupata alama tatu. Haukuwa mchezo mzuri sana wa kuvutia. Mchezo ulikuwa hivyo hivyo na hatimaye tumeweza kuambulia alama moja. Ni mwendelezo wa makosa ambayo tumekuwa tukifanya katika michezo mingi kwenye hii michuano ya Champions League na hata kwenye ligi za nyumbani. Makosa ni yale yale na hatimaye tumeweza kuadhibiwa. Yote kwa yote tu ni kwamba ni matokeo yanayoumiza sana. Ni matokeo yasiyotarajiwa. Ni matokeo ambayo yanatupa kazi ngumu ya kufanya katika michezo inayokuja. Kwa sababu katika mechi sita za Champions League unatakiwa ushinde mechi tatu za nyumbani. Ukishapoteza mechi moja kwa maana ya kupata sare, maana yake inakulazimu katika mechi tatu za away lazima ushinde moja hapo. Mwaka jana iliwezekana. Tulipoteza hapa na Raja Casablanca lakini tukashinda kwa maana ya kumfunga Vipers nyumbani na ugenini tukachukua alama sita, tukamfunga Horoya tukaenda kwa alama tisa. Sasa maisha huwa hayafanani. Inawezekana mwaka huu usimpate wa kumfunga nyumbani kwako, nyumbani kwake. Kwa hiyo ukajiwekea mazingira magumu ya kwenda hatua inayofuata. Lakini yote kwa yote tu ni kwamba tumejitengenezea kazi ngumu ya kufanya ambayo sasa tunatakiwa kuhakikisha kwamba katika mechi tatu za away moja tunashinda, chukua alama tatu na mechi mbili za nyumbani tushinde mechi zote. Kwa hiyo tumejiongezea kazi wenyewe na hatuna budi kuifanya hiyo kazi kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kuja kuivusha Simba kwenda hatua ya robo finali zaidi ya Simba wenyewe. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kwenda hatua ya robo finali. Tumepoteza mchezo mmoja kwa maana tumepoteza alama mbili. Bado alama nyingine nyingi zinatusubiri mbele ambazo tunapaswa kuwekeza nguvu na kuchukua alama hizo atutimize malengo yetu. Ahmed, wakati mechi inaendelea ukiwa unatazama uwanjani namna mashabiki wanajitokeza, nini ambacho kilikuwa? Kwanza tulitarajia tanauti hii ya mashabiki usingetegemea kwa mwenendo ambao tumekuwa nao mechi ambazo zimepita mbili ukuona mashabiki wamekuja kwa wingi. Mashabiki wanakuwa influenced ama wanashawishiwa na matokeo mazuri. Kama matokeo mazuri hayapatikani, maana yake ni kwamba mashabiki hawawezi kuja. Kwa hiyo tulitarajia kuona mashabiki hawa kwa kiango hiki ambacho wamekuja, na hata hivyo tunawapongeza wale ambao wamekuja. Hawa ambao wamekuja ni mashabiki wa Simba, wanaitakia mema Simba, na wale ambao hawajaja ni mashabiki wa Simba, wanaitakia mema Simba. Kwa hiyo wote tunasalia kuwa ni mashabiki wa Simba ambao tunaitakia mema Simba. Kutokuja ni kwa sababu ya kutokuwa na matokeo mazuri. Kuna wengine mioyo yao imeshakufa ganze, yani liwalo na liwe. Yani leo tumepata sare, kesho kama kuna mechi nyingine anakuja. Lakini kwa mwingine akishapata sare anaumia, hawezi tena kuja. Kwa hiyo tutegemea idadi hii ya mashabiki ambao wamekuja, na tunawapongeza waliokuja na wasiokuja kwa sababu wote lengo letu ni moja, kuipigania Simba Sports. Mara kadhaa mko kizungumza kwamba wachezaji ndio wana nafasi ya kurejesha furaha Msimbazi. Umeona tani ya wachezaji kwa siku leo wakitani kuingia kwa wamejitahidi kwa uwezo wao na tumepata tulichokipata. Of course wao ndio ambao, kwa sababu ukiangalia mashabiki wanatimiza wajibu wao kwa maana ya kuja uwanjani na kuishangilia timu. Anayeweza kubadilisha hii hali ni mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu waendelee kuipigania Simba yetu, na naamini nyakati hizi ngumu ni nyakati ambazo zinatukumbusha, yani nyakati ambazo zinatukomaza na kutukumbusha wapi tuboreshe. Msemaji, kwa matukio ambayo mmeyapata hii leo, mechi inayofuata ni ugenini dhidi ya Juane. Pengine hii inaongeza tuseme inaongeza pressure kuelekea mchezo huu. Yeah, inaongeza pressure, na nimesema hapa kwamba inaongeza mzigo mzito kwa upande wetu sisi wenyewe. Yaani
tungeweza kuwa na mechi nyepesi pengine kule Joaneng, kwa maana ya kule Botswana, lakini sasa tumeshajiwekea mazingira kwamba ni lazima twende tukashinde mchezo huo kwa sababu nyumbani hatukushinda. Kwa hiyo pressure inaongezeka, kazi inaongezeka, ni lazima sasa tukashinde Botswana ili tufufue matumaini. Unawaambia nini mashabiki kuelekea hiyo mechi ambayo inakuja, kwa sababu tunaona population ya mashabiki imekuwa ni ndogo kama hivyo wengine mashabiki kusema kweli, huwezi kuendelea kuambia chochote kama huku wanako kutegemea hakuna mabadiliko. Ni lazima timu ishinde. Yaani tukishinda unafikiri hata kuna utatumia maneno mengi. Yes. Ni kwa sababu hatupati matokeo mazuri na ndio maana washabiki na mashabiki hawaji. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa kushinda. Tukishinda hata ukipita mtaani kugonga kispika, watu wanaitika, wanakuja uwanjani. Kwa kwanza tatizo la msingi lazima litatuliwe kwa maana ya timu kupata ushindi. Tukishapata ushindi, mashabiki wanapenda mpira, mashabiki wanaenjoy. Yaani hakuna mtu asiyetaka kuja Benjamin Mkapa. Kila mtu anataka kuja Benjamin Mkapa, lakini anakuja kuangalia kitu gani, ndio jambo ambalo linasalia hapo. Kwa hiyo mimi naamini tukishinda michezo kadhaa, hata huu mchezo leo tungeshinda, manake tungerejesha imani na matumaini ya mashabiki. Mechi inayokuja hapa nyumbani dhidi ya Wydad Benjamin Mkapa ingejaa, lakini leo tumeshinda, manake hata hawa ambao wamekuja kuna uwezekano mkubwa akapungua. Hapo hatuombei wapungue. Kwa hiyo yote kwa yote tu ni kwamba tukianza kupata matokeo mashabiki watakuja. Semaji utaweka sawa kama utaweka sawa kama yobu. Kocha mkuu Abdul Haq Ben Sheikha, watu wataanza kula matunda yake lini? Pengine hata mchezo ambao unapata wataanza kuyala matunda yake katika mchezo dhidi ya Joaneng. Yeah, usitegemee mwalimu mpya atakuja alafu atabadilisha vitu kwa haraka namna hiyo. Football is process, ni kamchakato, lazima vitu viingie, wachezaji wamuelewe mwalimu. Kwa hiyo ni kweli tumempata mwalimu Ben Sheikha kutoka Algeria, na muda si mrefu atakuja Tanzania kuja kuanza kazi yake. Kwa hiyo tumsubiri mwalimu aje, muda wote kuanzia wiki ijayo atakuja kwa ajili ya kuanza kazi yake, lakini tusikae na matarajio makubwa ya kwamba akifika tu mambo yatabadilika immediately na kuanza kuenjoy. Japo tunategemea kwa ubora aliyokuwa nao mwalimu na maufundi aliyokuwa nayo mwalimu, yapo mambo ambayo yatabadilika, lakini haitokuwa overnight. Anahitaji muda na yeye kwa ajili ya kuitengeneza Simba imara. Chef Fondo Malone kuanza kama kiungo ulinzi, pengine imekuwa ni kama surprise kwako? No, ni mipango ya kiufundi ya mwalimu Selemani Matola pamoja na Daniel Kadena. Wao ndio wataalamu ambao wanaona nani aanze na nani aanze wapi, ni katika harakati za kutafuta ushindi zaidi. Kwa hiyo leo wakafanya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji na baadhi ya wachezaji kwenye baadhi wakabadilika kwenye position. Yote kwa yote ni kwenye kutafuta ushindi. Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sasa leo kwenye mechi ya Simba? Swali lako ndo limenifurahisha. Semaje? Vipi kuhusu watani wa jana? Vipi mechi ya jana unaizungumziaje kuhusu utani? Tumalizie hapo. Uliza Simba. Ya Simba imeisha jamani? Hamna semaje, wewe ni mtu wa soka. Wewe waambie tu. Ya Simba imeisha? Mbona leo mewahi kumaliza? Hamna semaje, ni mtu wa soka. Leta maswali bwana. Ni kama alichozungumza. Kile ambacho kimetokea jana kimewapa pressure kwa kiasi fulani katika mchezo wao. Uliza ya Simba. Ya Simba. Muda wote kuanzia Jumatatu inshaallah tunategemea mwalimu Ben Sheikha atakuja kwa ajili ya kuja kuanza kazi yake. Tutawajulisha lini mwalimu anakuja, lakini niseme tu kwamba muda si mrefu anamalizia taratibu zake za masuala ya usafiri, baada hapo anakuja kazini. Na tulisikia katika ile barua walioondoka alikuwa ni mwalimu pia wa viungo vya fitness. Lakini tujiona mwalimu viungo akitangazwa. Yeah, ni taratibu. Kwanza shida kubwa ilikuwa ni mwalimu mkuu. Na lazima uanze kujenga kuanzia msingi. Na msingi ni head coach. Ambaye head coach anakuja mnakaa naye mnajadiliana mfanye nini kwenye kuboresha timu. Kwa hiyo mwalimu Ben Sheikha ustadh atakuja muda si mrefu, tutakaa naye ni wiki ijayo tu hapo. Baada hapo nafasi zote ambazo ziko wazi zinakwenda kujazwa.